Kwa wengi ni baba, kwa Wajaluo Agwambo, kwa marafiki zake anajulikana kama Tinga ama kwa lugha ya Kiingereza The Hammer. Kwa wanachama wenzake walimpa jina Joshua, ila kwa Wakenya ni rais wa watu ama ukipenda the people's president. Raila Odinga ni nani? Na je, safari yake katika siasa ilianzia wapi? Haya yote ni katika The World Tales and Stories. Zeo World Tales and Stories. It's story time. Raila Amolo Odinga alizaliwa tarehe 7 Januari mwaka 1945 katika hospitali ya kanisa la Maseno Missionary Society iliyokuwa eneo la Maseno, wilaya ya Kisumu, Nyanza, taifa la Kenya. Alikuwa ni mtoto wa Jaramogi Odinga ambaye alikuwa makamu wa kwanza wa rais wa Kenya, na mama yake alikuwa anaitwa Mary Ajuma Odinga. Raila alizaliwa katika familia yenye ushawishi mkubwa wa siasa, jambo lililoathiri sana mustakabali wake wa kuwa kiongozi wa siasa. Hali hii iliweka msingi wa ushawishi wake katika siasa za Kenya na uongozi baadaye. Raila Amolo Odinga alikuwa mwanasiasa wa Kenya aliyewahi kuwa waziri mkuu kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2013. Alikuwa ni mbunge wa jimbo la Lang'ata kuanzia mwaka 1992 hadi mwaka 2013, na pia alikuwa ni kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Pia Odinga aliwania urais wa Kenya mara 5, lakini hakuwahi kufanikiwa katika jaribio lolote. Kila mara Odinga alidai kuwepo kwa udanganyifu wa uchaguzi. Mnamo mwaka 1997 alimaliza nafasi ya 3 akiwa mgombea wa National Development Party ama ukipenda NDP. Kisha mwaka 2007 aliwania tena urais akiwa chini ya chama cha ODM, ila aliweza kupoteza dhidi ya mshindani wake mkuu Mwai Kibaki. Mwaka 2013, mwaka 2017, mwaka 2022 Odinga alikuwa mshindani wa pili akiwa mgombea wa Coalition for Reforms and Democracy ambayo ni CORD, National Super Alliance NASA, na pia mwishowe Azimio la Umoja zikifuatana. Baada ya kupoteza, alifungua kesi dhidi ya rais mteule William Ruto katika mahakama kuu ya Kenya. Hata hivyo, alipoteza kesi hiyo ya wizi wa kura na Odinga aliapa kuheshimu uamuzi wake. Mnamo Februari mwaka 2024 alitangaza nia yake ya kugombea nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU, lakini alishindwa na Mahamud Ali Yusuf katika uchaguzi wa Februari mwaka 2025. Utotoni mwake alisomea shule ya msingi ya Kisumu Union, kisha baadaye akajiunga na shule ya msingi ya Maranda huko Bondo na shule ya upili ya Maranda ambapo alisomea hadi mwaka 1992 wakati alipohamishwa kwenda Ujerumani na baba yake. Miaka miwili baadaye, Raila alisomea katika taasisi ya Hada ambayo ilifundisha wanafunzi wa kigeni lugha ya Kijerumani na ilikuwa sehemu ya kitivo cha filolojia katika chuo kikuu cha Leipzig huko Ujerumani Mashariki. Alipata ufadhili wa masomo ambao mwaka 1965 ulimtuma kwenye chuo cha ufundi cha Magdeburg ambayo sasa ni sehemu ya chuo kikuu cha Otto von Guericke Magdeburg katika Jamhuri ya Demokrasia ya Ujerumani GDR. Mwaka 1970 alihitimu na shahada ya uzamili katika uhandisi wa mitambo. Wakati akiwa akisomea Ujerumani Mashariki wakati wa Cold War kama Mkenya, aliweza kutembelea Berlin Magharibi kupitia Checkpoint Charlie. Alipokuwa akitokea Berlin Magharibi, alikuwa akibeba bidhaa ambazo hazikuwepo Berlin Mashariki na kuzipeleka kwa marafiki zake huko Ujerumani Mashariki. Maishani mwake, Odinga aliandika kitabu kilichoitwa Flames of Freedom, ambapo alionyesha kwa uwazi kwamba alipewa jina la Kikristo Raila wakati wa ubatizo. Lakini
Kabla hajabatizwa, baba yake Jaramogi Oginga alikuwa amekataa kumpa jina la Kikristo. Jaramogi aliandika ujumbe kwa padri wa Kikristo kumjulisha nia yake ya kubatiza watoto wake watatu wenye majina ya Kiafrika tu, ambao walikuwa Omoda Agola, Oburu Odinga na Raila ili kubatizwa. Padri alikubali kwa sharti kwamba awape majina ya Kikristo kama yale ambayo tayari yanatambulika kanisani. Hata hivyo, wakati wa tukio halisi la ubatizo, Jaramogi alikataa masharti hayo, jambo lililosababisha padri kukataa kubatiza watoto hao watatu pamoja na Raila Odinga. Kwa kuwa alikuwa mwanadamu aliyezamia sana katika tamaduni za Kiafrika, Jaramogi alitaka watoto wake wawe na majina ya mababu zake ambayo askofu alikataa kwa nguvu. Alitaka waitwe majina kama vile Ng'ong'a Amolo Oburu, Raila Amolo Odinga na Ngire Omodo Agola. Baadaye alibatizwa kama Mkristo wa Anglican katika kanisa la Church Missionary Society CMS akiwa utotoni. Baadaye Odinga akawa Mkristo aliyebatizwa upya, yaani born again Christian. Baadaye Odinga alimuoa Ida Anyango Odinga. Walishikana Nairobi na walikuwa na nyumba ya pili katika Central Farm, kaunti ya Siaya. Wanandoa hao walikuwa na watoto wanne. Wa kwanza Fidel mwaka 1973 hadi mwaka 2015. Akafuata naye Ross aliyezaliwa 1977 ama Rosemary. Raila Junior aliyezaliwa mwaka 1979, kisha Winnie aliyezaliwa mwaka 1990. Fidel alipewa jina la Fidel Castro na Winnie akapewa jina kutokana na jina la Winnie Mandela. Katika mahojiano ya BBC News mwezi Januari 2008, Odinga alidai kuwa yeye ni binamu wa rais wa Marekani Barack Obama kupitia baba yake Obama. Hata hivyo, mjomba wa baba wa Barack Obama alikataa uhusiano wa karibu na Odinga, akisema mama wa Odinga alitoka eneo hili, hivyo ni kawaida kutuzungumza kuhusu ubinamu, lakini yeye sio jamaa wa damu. Odinga alicheza mpira wa miguu kwa muda mfupi kwa klabu ya Luo Union ambayo kwa sasa inaitwa Gor Mahia kama kiungo wa kati ama midfielder. Alikuwa mfuasi wa klabu ya Arsenal ya ligi kuu ya England. Odinga aliitwa na umoja wa AU kusaidia katika kusuluhisha mgogoro wa Ivory Coast wa mwaka 2010 hadi 2011. Ulihusisha Alassane Ouattara na Laurent Gbagbo. Odinga aliandika kitabu Flame of Freedom, riwaya ya maisha yake yenye kurasa 1040 inayozungumzia maisha yake tangu utotoni. Kitabu hicho kilizinduliwa tarehe 6 Oktoba mwaka 2013 nchini Kenya na baadaye Marekani tarehe 15 Oktoba mwaka 2013. Odinga pia alikuwa mwanabiashara hodari, na hapo baadaye, baada ya kurudi Kenya mwaka 1970 na mwaka 1971, alianzisha kampuni ya Standard Processing Equipment Construction and Direction Limited ambayo baadaye ikabadilishwa jina kuwa East African Spectre, kampuni pekee inayotengeneza mitungi ya gesi na petroli nchini Kenya. Mnamo mwaka 1974, Odinga aliteuliwa kuwa meneja wa Kenya Bureau of Standards. Baada ya kushikilia cheo hiki kwa muda wa miaka 4, alipandishwa cheo kuwa naibu mkurugenzi mwaka 1978. Cheo alichokishikilia hadi mwaka 1902 alipofungiwa jela. Ni wazi kwamba maishani mwake tuliweza kuona Raila kama shujaa wa wengi, shujaa katika siasa na shujaa katika nyanja mbalimbali. Pia Raila Odinga aliweza kuwahimiza na kuwatia moyo vijana wengi, wakiwemo wazee katika shughuli zao za hapa na pale. Katika video ijayo tutaweza kuingilia maisha ya Raila na safari yake katika siasa kwa undani na upana. Kama hujasubscribe jameni, mengi yanakupita. Mengi yanapita kwa sababu kuanzia video ijayo matamu yamo njiani. Jameni, matamu yamo njiani. Kwa hivyo kama hujasubscribe kwa kuwa katika video ijayo tunaingilia maisha ya Raila kwa undani na upana. Jina langu ni MK Bond. Please like, share,